Na katibu mkuu wa vyama vya wafanyikazi nchini Cotu, bwana Francis Atwoli, amewalaumu madaktari kwa kukataa kulegeza kamba kuhusiana na mgomo wa madaktari ambao unaendelea. Atwoli alisema kwamba tatizo lililopo linatokana na mzozo uliopo kati ya waziri wa afya na katibu katika wizara hiyo. Aidha alisema kwamba madaktari wakuu vile vile wanapendelea mgomo huo uendelee kwani una manufaa makubwa kwa biashara yao binafsi. Jana juzi nilikaa mpaka usiku, saa sita ya usiku, kama daktari kwa ofisi yangu. Nikamwambia muende msign a return to work formula ili tuendelee kujadiliana CBA kama mko kazini. Watu wanakufa. Hiyo hatakusikia. Na nikamwambia kama iko dispute mniwaachie. I will go to court and ask the judge to give us an order to compel the government to sit with you on the table while your colleagues are working. They don't want to hear that. Now that is not how we conduct industrial relations business. That is contrary. Uwezi kusema lazima nipate hii. Sisi huwa tunapoteza ingine. Senior doctors, hata kijana yangu ni mmoja. Professor Lukoya Atwoli, sa senior doctor. Hawa pia wana misadvise hawa vijana ambao wako kwa mgomo madaktari. Na wale ambao wako na private clinics. Mnasikia? Pia hawataki hii mgomo ya madaktari ikwi. Kwa ajili sasa watu wengi wanaenda kutafuta dawa huu.